Mzee na unasikia anajitetea hako na 8 years. Sasa atawachia wajukuu nini? It's a problem. Hakuna kitu wa kuachia. Na unajua watoto wakosa kitu wa kuachia na mama ama baba, pengine wanakuwa they cannot respect. Finally, what I want to say, ofisi ya deputy president imesaidia sana. Kuna PS ako huko na amesaidia sana kufanya hii kazi, kushikanisha hawa. Mpaka county commissioner huyu hapa akamtukana. Ati go to hell. Yani county commissioner watukana PS. Who is more senior? I think it's the PS. Yes. So ukimutukana, go to hell. What we need to tell you, keep off from this shamba completely. Finally, tunaomba rais. Direct Kidiki. We don't want to get into politics at all. Direct Kidiki apeane security. Iyo ndio itakutafutia kura. Yeah. Kuliko mambo mingi. Ile kitu itakutafutia kura. There is a strategy. A very simple one. The people who voted for you, hakikisha wamepata haki yao, Your Excellency. Na kupata hiyo, hii shamba pahali imebaki, direct Kidiki, kwa sababu sisi tunaheshimu wote. Tunaheshimu Deputy President, tunaheshimu Kidiki, tunaheshimu wewe, and all the other ministers, we respect them. Sisi utake kuwa divided. Bila nimeona haza imekuwa divided yuko central. And we have declared hapa. Na hawa wako hapa na watasema kama amesikizana na mimi. Sisi siasa ya central. Iyo amuganyukano. Sujua anuwa mero. Sujui Kerenyaga, sujui Embu. Nasikia wengine wanaanza kusema, huyu, nae, ni wa Murang'a, Nyeri, na Kiambu. Sisi, I want to tell you, being a leader here, hiyo watu yote munapazukana huko, wako hapa kwetu. Wako hapa shamba ya Nyakenywa. Hapa. Tuna wa Meru, tuna wa Embu, tuna Kerenyaga, tuna Nyeri, watu wako hapa. Hiyo vita muko nae, piganeni huko. Musitutamisie hapa. Ndiyo watu waza kusema, hey, na chairman, anatoka wapi? Sujui Kiambu. Hey, na secretary, anatoka wapi? Nyeri. Sujui na nani, anatoka Embu. Those are childish politics. Fanyeni huko, piga neni, mukitaka kumalizana, malizaneni, lakini muache sisi watu walitufali tuungane pamoja. We are not only 2 tribes here in Rift Valley. If you want 45 tribes, utapata wapi? Hapa. Sisi ataki kusema unu wa Nyeri, unu wa Kiambu, unu wa Apana. And Your Excellency, na kuomba. Matusi ambayo inaelekea una nguvu ya kusimamisha. Mtu kama Kimani Ichungwa kuita, kukuambia ati utoe nyoka kwa mkono yako. Hiyo ni kukosea. Heshima. Kusema Gachagua, is a very jibuwa yaende ya kakufe. I heard you saying in the church and I support you, Your Excellency. Hii vita isima. But I heard you. You said it just somewhere in the church. Call them, whip them in the parliament, in the state house. You are the boss. You are the president. Whip them. Wakae hapo. Deputy akae hapo. Hawa watu wote wanarukaruka hapa, wakae hapo. Waambie Kenyans wakisikia. Usibebesho msalaba ambaye sio yako. Watu wasikia ukisema, huyu ni my deputy, ama mimi ya tusikizani, mimi navuta ya kazi. You can say that. But if you want peace, 2 years, na tumeanza vita. 2 years, tumeanza majina. Ile watu walitupigia si kula kama hawa walitarajia. Wapata title ni wapata mashamba yao squatters, watakuwa wapi? Where will they be? They are not interested with that fight. Iyo vita ikwishe. In the groups hizi watu ya hapa Rift Valley, tumekubaliana? Yes. Iyo vita ifanye nini? Ikwishe. Wasituletea wapi? Wapa. Wapigana wapi? Wapa. Sisi tukana na ama? Iyo makabila wanajigawa wote wako wapi? Wapa. Na wako na mashamba baka hii hapa ya rani. Watu ya Nyeri wako hapa. Watu ya Kiambu. Hata hapa amujui hapa Subukia. Kuna watu ya Kerenyaga. Wako na shamba hapo. Ilikuwa ile minister alikuwa zamani yao. Alinunulia hawa. All these people are here. Na tukipigana namna hiyo, wakale njini wataenda wapi? Watu ya Nyanza ataenda wapi? Waluya ataenda wapi? Wakamba ataenda wapi? Wale tuko hapa. Piganeni huko. When you sort out, mutatukuta hapa na umasikini yetu, tukiendelea. Lakini kahawa yetu na majani yetu ni amani. Kahawa yetu, majani yetu ni amani. Kwa hivyo, Excellency, whip, amani, na tusikia umeita hawa watu. Ni kwa nini wakai mbele yako na mnei? And you know, we have orders. Ukizama watu wapiga yes, wanapiga yes. Ukizama wapiga no, wanapiga nini? No. Na walipopiga yes, ukaona imeharibika, wewe ukaenda no. Because you saw the country where it is going. Na ukasave nini? The country.
Put them in the state of Kenyans watu wambie leo, ninamaliza vita ya milima. Leo, namaliza siasa baya. We have only 2 years. Hata jana ulisema miaka mbili hata tujafanya kitu. Wengine kama siya tujaonja chochote. Pale tulipigania ikazi yote. We are out, but we are not worried. We were doing that because of the peace. Ndaka kutupa amani la isi wetu, shika deputy yako, ufanya kazi na yeye. Kama amuelewani, mungoje katiba vile inasema. That 2027, mutaweza kuwachana. Hakuna mutaweza fanya divorce. Mutaweza kuwachana Gachagua ende jiake. Na hui mungine ende na njia. Na njia yake. Na hiyo ndiyo ile kitu ya muhimu. For now, hiyo na watu wanazunguka na kusema sijui anatafuta signature as impeachment ya Gachagua. Your Excellency, I want to ask you. Are we building or we are destroying? We are destroying. Kuleta hiyo kutakuwa na upinza. You don't know the opinion of the ground. Hujui Wanjiku watasema nini? Because he's not consulted. Kuulizwa hii watu waachane ama wasiachane. Is it, are we consulted? Sisi ndio tupiga kura. So, we will hike your PC wekwe. And then vile mwikuwa naenda na Gachagua kila pahali kufanya kazi. Finally, diary of president is the priority. The way I've stayed in the government 35 years. Diary of president lazima inapelekwa kwa deputy president. Ndio deputy president anakanzo mambo yake yote, anapanga kulingana na the president. Kwa sababu yeye ni mtu wa kusaidia nani? Kusaidia rais. Kama kuna brokers, hawapeani diary ya rais. Sasa tuyo pengine nalete shida, we don't know. Ndiyo tujue kabisa, is Gachagua ignoring all ni diary haikufika kwake. Kwa sababu, you have so many brokers surrounding there. You wanapiganisha sisi. God bless Kenya. Amen. Na God bless Nyakenywa. Amen. Na squatters bless. Iyo watu tukua pamoja, tutatoa. Yes. Asante.